Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri ambao Bwana amefanya mchana wa leo kuweza kuwepo mahali hapa kukuletea somo zuri ambalo Mungu tumempendeza siku ya leo tuweze kuwa pamoja. Namshukuru Mungu pia hata kwa baraka ya mvua huko tulipo. Mvua inanyesha. Kwa namshukuru Mungu sana. Ni kwa wema wake, ni kwa uaminifu wake. Hata kwa ajili ya majira haya ya jioni, majira haya ya saa. Majira haya tunaenda sasa kuanza somo letu. Leo tuna somo zuri sana la umuhimu wa watu katika maisha yetu. Najua umezungukwa na watu wengi sana. Kuna wengine unaona kama ni sahihi, wengine sio sahihi. Sasa kwa nini na kuaje? Kivipi? Hemu fuatilia zaidi tuweze kujua. Lakini kabla ya yote, naomba tungeanza kusikiliza huu wimbo. Tusikilize wimbo vizuri ili tuweze kupata kianzio, kisha tutaendelea zaidi na zaidi. Endelea kubarikiwa kwa namna moja ama nyingine. Ukategemea kuvuna matunda ila mti wenyewe. Huko kimtafakari Bwana, maana yeye pekee ndiye anastahili kuabudiwa. Huko kimtafakari yeye. Ukamwagilia ukitarajia, matarajio yamekuwa sio, sasa umebaki na maumivu. Kwa kuwa uliona mimba, ulijipa muda ukapogolea, nitarajia mabadiliko, labda kesho mti utazaa. Sasa imekuwa kinyume, mti wako mwenyewe unakuchoma. Kikumbuka mbegu unalia, kikumbuka maji unalia, kikumbuka kazi unaeleza. Kinachokuja kwako ni chako, na kila kiondokacho kwako ni chako. Hata kama unavipenda sio vyako. Lakini Mungu huviondoa ili wewe ubaki salama. Iwe kazi, nafasi, mahusiano au cheo, japo viondoka kwa maumivu, ila jifunze kuviacha viende. Nafasi ya moyo wako mpe Mungu. Chochote kile kikuumizacho kufikia hatua ya kukua, jua ulikikalisha mahali pa Mungu. Jifunze kukiacha kiende, jifunze kusema bye bye, maana sio vyote vya kwako. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, na wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walitoka ili wafunuliwe, sio wote wa kwetu. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, wangekuwa kwetu wangelikaa nasi. Walifunuliwa ili tujue sio wote wa kwetu. Nimeweka wimbo makusudi ili kuandaa moyo wako vizuri kabisa. Mtumishi wa Bwana anayesikiliza mahali hapa unaweza kushangaa mbona huyu ndo anatuwekea wimbo. Hapana, nimewekea wimbo ili kuandaa moyo wako, ili kuandaa vizuri, kujue ni kipi tunachoenda kukizungumzia siku ya leo, ni kipi ambacho tunaenda kukifanya siku ya leo. Je, ni kipi ambacho tunaenda kukizungumzia zaidi siku ya leo? Leo tunaenda kuzungumzia kuhusu umuhimu wa watu katika maisha yetu.
Hivyo huu ni wimbo na mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe. Ni wimbo unaohusu na watu. Ni kweli kuna watu wengi wameumizwa, kuna watu wengi wamekosewa, kuna watu wengi wamefanywa vitu vya ajabu na watu wao wakali. Na watu mbalimbali. Kuna wengine wamefika wakati mpaka wamechukia watu, hawatamani kukaa watu, lakini kuna wengine ukazao hawapendi kukaa na watu, hawapendi kuchangamana. Wengine wanapenda kujitenga. Yote ni kuna namna moja ama nyingine ambayo yamkini unaipitia ndugu yangu. Lakini sasa wakati huu kabla tujaanza sasa, najua nimekusha kuandaa moyo wako kidogo, at least uko vizuri. Hivyo sasa naomba sasa nikupeleke katika uwepo wa Mungu sasa, ili kuweza kuanza somo letu. Karaba sheketelebosika baba jale kapalasi amande zoraba sheketelebosika baba jale kapala zopramande. Asa mahali hapo ulipo, najua moyo wako umekwisha kujiandaa na umekwisha kuwa aware na kipi naenda kukizungumzia siku ya leo. Hivyo na kuomba sasa ukae vizuri sasa kwa ajili ya kuita uwepo wa Mungu hapo ulipo. Anza kuita neema ya Mungu ikae juu yako. Anza kuita neema ya Mungu ikae juu yako. Jale katara basika jale kevelesi amande raso framando robosaya jaluka palia zale ketele bosaya zenda rabasia zale kovalasi amande janda rabasheke neema la sio baba. Sante mtakatifu, sante Jehova Rafa, sante Jehova Jireh Lishadai Elohim Adonai. Tunakushukuru kwa jamani tendo yako makuu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, maana ni Mungu unayetenda, ni Mungu unayefanya. Pokea utukufu, pokea heshima. Raso kotarabasheke jeles kapramando jana rabasheke jelis parabosaya vara korabasheke jelus pelasio jana rabasheke jeketelebosika zarabaseke rabakayana rabababoshaka jele kovramando jona yana ramazeke jelis pelabosaya. Tunakuhimidi Yesu, tunakutukuza, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Tazama wakati huu sasa tunafungua mioyo yetu. Asante kwa kutupa neema kwa moja na ndugu zangu hawa kuweza kudiscuss mambo mawili matatu kwa ajili ya utukufu wako. Hivyo naomba neema yako ikatufunike na kutuongoza sawa sawa mapenzi yako. Tawala akili zetu, tawala fahamu zetu, mawazo yetu na maisha yetu. Tunakabidhi kwako Yesu Kristo, ukatufunike na kutuongoza sawa sawa mapenzi yako. Karabasheke jele kabravali sana rabababababa jaketelebosaya zokrovelespa varina rabaseke. Receive grace, Father. Receive honor, adoration, my God. Jaleska pravali, jone kataya, jakuta rabaseke, zerus perabasia, janina rabosaya, zeloko premande, jalesko pravali, jotayanda rabaseke, jotayanda rabosika, zarekota rabaseke, zalama jeketerebosika, jala korobosaya, jokata rabaseke, jeliske labosaka, janianaze, jekorobosika baba. Tunaomba neema yako, tunafungua akili zetu, tunafungua fahamu zetu sasa jioni leo, ili ukatufundishe Yesu, ili ukatufundishe wewe, ili ukatufundishe mfalme wa falme, ili ukatufundishe Jehova Nisi baba. Fundisha akili zetu, fundisha fahamu zetu, fundisha mioyo yetu, tufundishe baba, tufundishe Jehova Rafa, tupate kukujua wewe, tupate kujua siri yako, tupate kujua umuhimu wa watu katika maisha yetu. Kuna watu wamejeruhiwa, kuna wengine wamejeruhi wengine hata pasipo kujua, kuna wengine wanahisi kama wako bahati mbaya na hao walio nao. Asante mtakatifu, maana uko tayari siku ya leo kutufundisha kuhusu watu, kutufundisha umuhimu wa watu, kutufundisha kuhusu watu, katika jina lako Yesu Kristo. Resa kata yanda rabasheke, tunajikabidhi mikononi mwako, ukaanze nasi, ukamalize nasi kwa ajili ya utukufu wako, katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba ukatufunike na kutuongoza sasa mapenzi yako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kushukuru Yesu Kristo. Amina. Jales pala soi kata rabasheke jenda rabasia mande sale kota robosaya jale korobosika zele kavalasia jatere bosaya rasho korabashika baba jale ketele bosaya
jaraba sheke terebosika zopravaliska raba sheke jani anazela posaya jarabosika baba jakota raba sheke jele korobosika baba jaleska pravali jeniana baba. Eso es que huyo kwenye maombi mnapiga simu kubwa ya basi niendelee na kipindi huko. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na amini, sasa ni wakati mzuri ambao sasa tunaenda kuanza somo letu la leo. Na somo letu linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4 na tutaenda kuzungumzia mistari mingine kama kitabu cha Mwanzo na vitabu vingine mbalimbali ambavyo Mungu anatuwezesha kwa namna moja ama nyingine kuweza kuvifunua kwa namna moja ama nyingine. Basi nami sina budi sasa kuanza somo kama ifuatavyo. Najua katika hii dunia Mungu wetu ameumba mifumo mingi sana ambayo ipo katika dunia leo. Mungu ameumba mifumo mingi sana ambayo ndio anayoitumia kuiendesha dunia. Na katika mifumo hiyo mbalimbali, mfumo mmoja wapo ni mfumo wa watu, people. Unajua, nilipokuwa nasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba kila kitu kwa siku 6. Lakini ilipofika siku ya 6 aliumba kila kitu kamaliza. Kana tamka tu anaumba na tamka vinakuwa kama jinsi vinavyokuwa. Lakini ilipofika siku ya 6 katika kitabu cha Mwanzo sura 26 ndipo Mungu anapofikiria kumuumba mwanadamu. Mwanzo 26 ndipo Mungu anapofikiria kumuumba mwanadamu. Tukufunulie vizuri hapa. Ndipo Mungu anasemaje? Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Naona Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ina maana kumbe Mungu aliumba mwanamke na mwanamume kwa mfano wake na kwa sura yake. Na kabla ya kuumbwa, kikao kilikalika kwanza kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu ili atawale hivi tulivyoviumba. Sasa tumeviumba, lakini tunabidi tuumbe mtawala aweze kutawala. Ina maana mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya specific reason. Hakuumbwa tu, aliumbwa for specific reason, lakini pia aliumbwa kimkakati na kwa upekee zaidi kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa ndugu yangu, kumbe wewe hapo ulipo umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo congratulations sana. Mungu amekuumba kwa mfano wake, kakupendelea kiasi cha kwamba hatuna namna zaidi ya kulishukuru jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huu sasa, ndugu yangu, napenda nikupe mentality hii kwamba wewe mwanadamu ni mfumo ambao Mungu ameutengeneza kipekee sana. Na alivyo ajabu, hakuumba mtu mmoja tu, aliumba mwanamume na mwanamke. Ndipo Biblia inaponiambia, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 1, anasema kwamba anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu. Mwanzo sura 5 mstari wa 1, kwa sura ya Mungu alimfanya. Alafu mstari wa 2 anasema alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Ina maana ile ukisikia neno Adamu, ina maana ni Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume akawaita jina lake Adamu. Ina maana wote, wanaume na wanawake wote, kuna uthamani Mungu ametupa kwa moja ama nyingine. Japokuwa dunia yetu namna jinsi ilivyo kutoka mpaka sasa, kuna baadhi ya jamii na ndivyo tulivyozikuta kwamba zinabagua sana wanawake. Hata zamani zile kanuni ya kale, wanawake walikuwa hawahesabiki pamoja na watoto. Lakini yote kwa yote, ndugu yangu, wote ni wa thamani. Wote tuna thamani katika chini ya jua. Ni Mungu ametumbia mfumo kwa makusudi maalum kabisa.
akijua kabisa hawa watu, huyu Adamu hawezi kaa peke yake. Ukisoma katika Biblia, Mungu anasema mwanadamu huyu hawezi kaa peke yake, anahitaji msaidizi. Unaona? Ina maana vile mwanadamu huyu kuja kuumbiwa mwanamke huyu, kuna kitu kikaa kimeongezeka katika uumbaji wa Mungu. Hata kuna namna Mungu mwenyewe akasema yes, nimeumba. Lakini pia ndio maana akawaita wote Adamu. Unaona? Lakini pia tunaona ya kwamba huyu mwanadamu Mungu mwenyewe alivyomuumba, hakuishia kumuumba tu, alianza kumdadisi kwanza, kumwangalia namna anavyoishi. Akatambua kwamba huyu mwanadamu peke yake hawezi kuishi. Unaona? Lazima tumfanyie msaidizi wa kuweza kukaa naye, wa kuweza kuishi naye. Ina maana hapo akamtoa katika lengo la kuwa mmoja na kuanza kuwa wawili na zaidi. Na kwa hivyo kuwa wawili hakuishia hapo, akamwagiza, akamwambia zaidi, nenda kazae kaongezeke. Kazaeni mkaongezeke. Na maana muwe wengi zaidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa ndugu yangu, kumbe ni mpango wa Mungu kabisa sisi kukaa zaidi ya mtu mmoja, kuishi, kushirikiana, kutegemeana kwa namna moja ama nyingine. Tutaendelea kujua zaidi na zaidi kwa nini. Lakini Mungu ameumba mfumo wa watu kwa ajili ya watu, si kwa ajili yake yeye. Yeye ni Mungu, hahitaji mwanadamu ili awe Mungu. Hahitaji, yani yeye ni Mungu zaidi ya yote, yeye ni Mungu. Ila anahitaji kuabudu, ndio maana aliumba wanadamu ili waweze kumwabudu. Lakini yote kwa yote, ilikuwa inatosha sana Mungu kumuumba Adamu na akakaa pale bustani ya Eden, akaendelea kuishi kwa raha mustarehe. Lakini alifikiria mbali zaidi, akaona hapana, huyu mwanadamu anahitaji kuwa na anahitaji kukaa peke yake, anahitaji kuwa na mtu, kuwa na watu zaidi na zaidi wa aina yake. Kwa sababu Mungu alimpa Adamu kila kitu, alimuumbia kila kitu, alimuumbia wanyama alikuwepo, kuna chakula cha kutosha, maji yalikuwepo, mimea ya kutosha ilikuwepo. Lakini akaona hapana, lazima ni muumbe mtu wa kumsaidia, akamua muumbe mwanamke. Kwa ndugu yangu, na msaidizi sio mwanamke tu. Inawezekana pia hata wewe pia Mungu angekuwa nataka angekuweka polini, angekukaa huko na masimba na manini, lakini kama kuweka kwa watu, una wazazi, una ndugu, jamaa na marafiki, ni kwa makusudi maalum. Bwana Yesu tusaidie sana. Ni kwa makusudi maalum. Lakini inashangaza ni kwamba sisi wenyewe watu tumekuwa kuna namna moja ama nyingine, kwa kama hatuthaminiani, kama hatuelewani hivi, kama tunaona kuna watu wengine kwa sababu fulani unahisi kama ni watu ambao wako bahati mbaya kwako. Labda yamkini wamekuumiza, yamkini wamekutendea vitendo ambavyo vimekutoa katika reli, vimekufanya umeshindwa, vimekufanya yani kuna namna moja ama nyingine vimekufanya uhisi mbona kama ni labda wamekufanyia ukatili fulani, umeibiwa, umefanyeje. Wote hao ni watu, na wote hao ni watu ambao wamewaumba Mungu na hatuwezi kuwakataa. Yamkini umezaliwa katika familia ambayo ni maskini, unahisi mbona kama mimi namkosi sana, familia ndio zile maskini. Yamkini umeolewa na mume ambaye hana mali kiasi kingi kama ulivyotarajia, unahisi kama vile ndio hivyo. Lakini naomba nikutie moyo wa kwamba kila kitu Mungu ameumba kwa kusudi lake. Kila kitu Mungu ameumba kwa kusudi lake kwa namna moja ama nyingine. Anasema kwamba Mungu ameumba mifumo mingi sana yetu kushaisema, lakini pia anasema Mungu amemuumba mwanadamu katika hulka mbalimbali. Tunafahamu ya kwamba mwanadamu, Mungu kuna hulka nne tu za mwanadamu. Hulka ya kwanza ni sanguini, kuna choleriki, kuna melankoliki, alafu kuna phlegmatic. Unaona? Lakini kuna wengine unakuta amechanganya. Hizi ni hulka nne tofauti ambazo mwanadamu ameumbiwa. Ni hulka nne tofauti ambazo mwanadamu ameumbiwa, na zote Mungu ameziumba kwa makusudi maalum. Naomba nikazie kabisa kwamba hizo zote Mungu ameziumba kwa makusudi maalum. Hakuna mwanadamu ambaye ana hulka zote nne, hayupo. Hata kama yamkini unakuta labda amedokoa hapa, amedokoa hapa, amenani hapa, lakini zote nne hafu zina operate by 100 kila moja, hakuna. Lakini Mungu amemuumba mwanadamu
kwa hulka mbalimbali. Na hata nimejaribu kudadisi hata kwa wanandoa mbalimbali, unakuta wanahuka tofauti. Unakuta huyu ni sanguine, huyu melancholic, huyu ni choleric, huyu phlegmatic. Unakuta huyu ni sanguine choleric, lakini unakuta ni sanguine melancholic, unakuta ni sanguine phlegmatic. Yani kuna namna wamechanganya, unakuta ni mkali, huyu ni mpole, huyu apendi hiki. Unaweza kukuta wote ni waongeaji, lakini kuna mmoja mwongeaji mkali, mwingine mwongeaji mpole. Unaona, yani kuna namna unakuta wanachanganya utofauti. Ndio huko na ndio huko Mungu alifanya makusudi ili tuweze kuhitajiana kwa namna moja ama nyingine. Sanguine ni waongeaji sana, lakini sanguine anahitaji mtu anaitwa melancholic. Unaona, ndivyo ilivyo. Sanguine anahitaji melancholic sababu sanguine ni mwongeaji sana, melancholic sio mwongeaji, ni msikilizaji sana. Kwa hiyo sanguine anahitaji mtu anayeweza kumsikiliza. Akikana sanguine wenzake hapata tosha. Unaona? Lakini sanguine kuna namna kidogo anakaulafu fulani hivi, masiala mengi. Lakini melancholic ni watu ambao wako very serious muda wote, wako makini, wako very smart. Kwa hiyo tunahitajiana ili katika udhaifu wetu tuweze kusaidiana, ili sanguine aweze kumsaidia melancholic katika udhaifu wake, lakini wa kutokuchangamana na watu. Mfano mzuri, melancholic kafungua biashara, lazima atahitaji mtu wa kumfanyia promotion. Mtu akumfanyia promotion, sanguine atamchukua, atamsaidia katika masuala ya promotion. As well as ni sawa na choleric. Choleric ni watu ambao wako very harsh, very serious, very hard person, very hard people. Hawa watu wanahitaji watu ambao wako very cool, sababu muda wote ni watu wa kukaripia, ni watu wa hasira, ni watu wa nini, every time ni watu wa watu wa eruption, watu wa kulipuka tu muda wote tu, yani hajali. Unaona, na hawa watu wanahitaji sana watu aina ya phlegmatic, sababu phlegmatic ni wapole, ni watu asili, ni watu ambao ukimfanyia chochote kile yeye don't care, ni watu wepesi sana kusamehe kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba nikwambia kwamba wewe ni mtu wa muhimu kuliko mtu yeyote yule katika hii dunia na katika ulimwengu, na ndio maana hata Mungu kaamua kuumba katika hulka hiyo. Mfano, kuna mwingine unakuta ni sanguine, hata mwenyewe ninayezungumza nawe hapa ni sanguine. Nahitaji melancholic, na Mungu amekuwa akinipa watu ambao wananisikiliza kwa moja ama nyingine. Na kuna wengine unakutana, kwa wakati mwingine unakutana ni masanguine wenzako au ni colleague, unapishana nao, unazingwana nao, lakini yote kwa yote bado tunahitajiana katika uaminifu, katika uimara wetu na katika udhaifu wetu kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Lakini kuna kasumba moja pia ambao napenda kuizungumzia, kwamba kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiamini ya kwamba, yani kuna mentality imekaa akilini kwamba watu wale ambao wanatunanili sana, ambao sijui nisemeje, lakini kuna mentality kwamba kuna watu ambao mtu anasema mtu ni sahihi kwangu, huyu mtu si sahihi kwangu. Inakuta iko hivi. Watu wengi, hakuna anayependa kukosewa, hakuna anayependa kufanywa mabaya, hakuna anayependa kufanywa vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu au mapenzi yake mwenyewe na matakwa yake mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anapenda watu wa hulka fulani tu, labda kwa sababu yeye ni mkimya, apendi waongeaji, apendi watu wanaoongea sana. Kwa sababu yeye ni mkali, apendi watu wapole. Yani kuna namna fulani hivi mtu unakuta anaka ubaguzi fulani. Naomba nikwambia kwamba Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake. Na hata kuna watu wengine unakuta umekutana na watu ambao waliwahi kuumiza, waliwahi kuwatendea vitu vibaya, waliwahi kuwafanyia vibaya, waliwahi kuwakosea, waliwahi kuwadharau, hawakuwahi kuwapa heshima. Watu wengi tunazaniga hao watu kwamba ni watu, ni bahati mbaya tumekutana nao. Ni watu ambao yani Mungu ni bahati mbaya tumekutana nao, lakini labda ni boyfriend wako, ni girlfriend wako, ni rafiki yako, ni mzazi wako. Wasema mama, mbona kama mimi mimi sikosei kuzaliwa na mzazi gani katili hivi, mzazi gani yuko hivi, huyu rafiki gani, mimi siwezi kuwa na rafiki watu wanaozungumza sana, siwezi kuwa na rafiki watu wanaojisikia ovyo, siwezi kuwa na rafiki watu wenye dharau, watu wasiojali wengine. Ni kweli, lakini je, ni sahihi kwamba hawa watu wanaotukosea, wanaotutendea vibaya, wanaotusengenya, wanaotusema vibaya, wanaotuumiza mara kwa mara, je, ni kweli si mpango wa Mungu kuwa karibu yetu?
au mtu kimwona na dalili hivyo anafanya mambo kama hayo, je, huyo kweli si mtu wa Mungu au si mpango wa Mungu kukutana naye au kuwa naye karibu? Naomba nishare na wewe kitu hiki kifuatacho. Nadhani mtanielewa zaidi na zaidi kwa siku ya leo. Katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Mithali 16 mstari wa 4. Mithali 16 mstari wa 4. Biblia inasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Unaona? Biblia inatumia katika kitabu cha Mithali sura 16 mstari wa 4 kwamba Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Naomba nikurejeshe katika historia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12, si ndio? Lakini miongoni mwa wale wanafunzi Yuda alikuwemo, Petro alikuwemo aliyemkana, Yuda alikuwemo aliyemsaliti, na alimchagua angali akijua kwamba atamsaliti. Hata katika kitabu cha Mathayo sura 10 inaelezea kabisa kwamba naye Yuda Iskariote ambaye ndiye aliyekuja kumsaliti. Ina maana Yesu Kristo alimchagua Yuda akijua kabisa huyu atakuja kunisaliti. Lakini kwa nini alimchagua? Hem, tuone role ya Yuda. Yuda alikuwa ni mhasibu kwa Yesu. Ina maana ni mtu aliyekuwa anajua mambo ya mahesabu kiundani, aliyekuwa anajua masuala yote yanayohusiana na pesa kwa Yesu, lakini pia alikuwa ni mtu wa karibu na kwa Yesu. Ina maana Yesu alikuwa akihitaji chochote, kila kinachohusiana na pesa kilikuwa kinahusiana na Yuda. Alikuwa akihitaji mali, akihitaji kitu fulani na fulani, Yuda, kwa sababu ndiye aliyekuwa akikana mfuko wa pesa. Na zote mhasibu wa karibu na bosi, na zote unaweza kukubaliana na mimi kwamba zote mwenyekiti wa karibu na mhasibu kuliko hata katibu. Ndivyo ilivyo, kwa sababu ndio mtu ambaye anashikilia sekta nyeti sana kwa namna moja ama nyingine. Mwenyekiti, unakuta bosi akikugombana na mhasibu, ujue mambo hayatakaa sawa kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba Yuda alikuwa na tabia ya wizi, alikuwa na tabia nini, lakini alikuwa ni wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu, hasa katika mission ya Yesu. Na ndio maana pamoja na tabia zake chafu za wizi nini za kumwibia Yesu, lakini bado Yesu alimsogeza karibu zaidi na yeye kwa sababu ya umuhimu wake. Sababu kama Yuda asingelimsaliti Yesu, sidhani kama Petro angeweza kumsaliti Yesu. Petro kimo chake tu kilishia kumkana Yesu. Sidhani kama Tomaso pamoja na ubishi wake, lakini sidhani kama angeweza kumsaliti Yesu. Japokuwa wengine wote walimkimbia, lakini Yuda specific ndiye alikuwa katika umuhimu huo. Na ndio maana Yesu Kristo aliweza kujuta kumchagua, japo alijua kabisa huyu ndio mwiba wangu, huyu ndiye kifo changu. Leo hii ndugu yangu, umepata nanili, umepata kazi, umepata kufanikiwa. Je, unaweza kumwajiri adui yako? Unafahamu kwamba huyu ndio mchawi wangu, huyu ndio anayeloga duka langu. Leo hii umwajiri ndio awe anashikilia pesa na anahesabu pesa zako. Unajua kwamba huyu umeonyeshwa hata ndotoni, umepewa nabii kwamba huyu ndio atakaye kuja kuua kifo chako, ndio atakaye kuja kuiua familia yako. Alafu ndio unamchagua kushikilia mifuko yako ya pesa. Unaweza? Hata mimi mwenyewe sidhani kama nitaweza. Lakini Yesu Kristo alikifanya hivyo. Ina maana hapa najifunza kwamba kumbe kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya damkini wamekuja wametuumiza, wametutendea vitu ambavyo kidogo vinatukasirisha, vinatufanya tuke katika hali ya maumivu. Tukiwakumbuka tunaumia sana, wakati mwingine tutamani tumefuta namba zao, tumewablock, lakini tusijue ya kwamba kumbe walikuwa ni wa muhimu kwetu. Kwa sababu hiyo, sikia, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, Mungu anasema kabisa, amwambia Musa, nimeufanya kuwa mgumu moyo wa Farao. Ina maana Mungu mwenyewe yani kuulize vizuri hapo ulipo, hebu jaribu kufanya kitu kimoja. Hebu jifinye au chukua kisu jikate makusudi. Huwezi kujiumiza mwenyewe. Hakuna anaweza kujisaliti mwenyewe. Hakuna anaweza kujiua mwenyewe. Hakuna anaweza kujikata. Hakuna anaweza kujisaliti. Anaweza kujipiga. Hakuna anaweza kujiibia mwenyewe.
Hasa nani aje akuibie? Unataka malaika kutoka mbinguni waje watuibie ndugu zangu? Au iweje? Lazima Mungu atumie hawa watu ambao ndio aliyowaumba. Anafanyaje? Anamkini anaweka kwa karibu na wewe, anawasogeza kwa karibu na wewe kwa ajili ya lengo moja, kwa ajili ya kukujaribu, kwa ajili ya kukunoa, kwa ajili ya kutoa eneo lilopo kwenda eneo jingine. Unaona? Ina maana anatumia mazingira ya watu ulionao karibu. Japokuwa kiukweli wanaumiza na hakuna anayependa kukosewa, lakini kiukweli Yesu asingeweza kujiongelea misumari mwenyewe, asingeweza kujitundika msalabani mwenyewe. Yesu alikuwa na uwezo wa kuagiza malaika kama wote, alikuwa na uwezo wa kuja na jeshi la malaika kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya ukombozi, kwa kisha anajisulubisha msalabani. Alikuwa na uwezo huo, lakini akasema hapana, nitatumia hawa watu walioko chini. Ina maana mioyo yao tu ndio ambayo Mungu aliitumia, ndio iliyowafanya watumike kwa namna ambayo Mungu alitamani. Mfano Yuda, moyo wake ulikuwa umekwisha kuharibika, tabia yake ilikuwa ni ya wizi tangu zamani, na ndio maana ilikuwa rahisi kutumika kwa Yuda kwa namna hiyo. Hata Petro naye alitumika kwa sehemu yake, Tomaso naye alitumika kwa sehemu yake, kuna moja ama nyingine, kina Yakobo, kina Yohana, kina Zebedayo, si nani, wote walitumika kwa namna vile ambavyo mioyo yao jinsi ilivyokuwa. Na maana hata kwa Yuda alikuwa ni wa muhimu sana, ndio maana Yesu alimchagua. Na ndio maana katika wanafunzi 12 wa Yesu hatuwezi kuacha kumtaja Yuda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na play role yake, alikuwa na umuhimu wake kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana Yesu akamchagua. Kwa ndugu yangu, inawezekana kuna watu unawadhani kwamba ni wa muhimu kwa sababu eti wanakupa pesa, kwa sababu wanakushifariji, kwa sababu wanakaa na wewe, wanakupa kutabasamu, lakini usijue kumbe hao sio wa muhimu kwako. Hata wana umuhimu sana, ila kuna wale ambao wanakuumiza, waliwahi kukukosea, waliwahi kukutendea kitendo cha ukatili ambacho hutawahi kukisahau katika maisha yako, waliwahi kukufilisi mali zako, waliwahi kukusema vibaya, waliwahi kukutamkia maneno mabaya. Yamkini wachawi wa familia yako wakubwa, yamkini ndugu zako, lakini hawakupendi, wamezulumu mali za ndugu zako, wamezulumu mali zako, wamekuzulumu kampuni yako, wamekufanyia hivi na hivi, wamekufelisha, wamekufanyia vitendo viovu, lakini hao unawachukia, wengine hata utaki kuwaona, utaki kuwasikia. Yamkini ushawahi kuwalipiza kisasi, umewabloku Facebook, umewabloku kila mahali, au umehama kwao kabisa. Yamkini umehama nyumbani kabisa, utaki kuwasikia, umeachana naye. Sasa hivi alikuwa ni mpenzi wako, sasa hivi unamuita ex wangu kwa sababu ya mambo, kwa sababu ya kosa dogo tu, kwa sababu ya kosa fulani. Lakini usijue kumbe hao watu walikuwa ni wa muhimu kwako. Kwa sababu hiyo, kwa sababu wewe uweze kujisaliti mwenyewe, uweze ukajikosea mwenyewe, lazima wawepo watu. Kama wapo watu kukubariki, ujue lazima watakuwepo watu kukulaani. Kama kuna watu kukupatia pesa, ujue kuna watu wa kukunyima na kunyang'anya. Kama kuna watu wanaweza kukupatia vitu, ujue kuna watu wako kwa ajili ya kuibia. Kwa namna moja ama nyingine, ni ngumu kuimeza wala kuipokea, lakini naomba uichukue kama jinsi ilivyo, kwamba wewe katika maisha yako usitegemee utaki kukutana na watu ambao wanakupenda tu, au watu wanaokusikiliza tu. Wapo watu watakao kupinga, wapo watakao kutukana, wapo watakao kudharau mpaka unaingia kaburini. Wapo ambao hawatakuja kukubali, hawatakuja kukupenda mpaka unakufa. Ndivyo ilivyo. Kama Yesu tu alikuwa na mtu, aliweza kumchagua mtu ambaye ni mwiba kwake, sembuse wewe ndugu yangu, ambaye mimi na wewe hapa leo hii tokee na watu wanaotupenda tu siku zote. Never. Lazima wawepo ambao wa kututesti kusema kweli, sisi tumekomaa kilo, je tuna upendo ndani yetu? Naona naomba nikusomee ile andiko jingine litakufariji kwa namna moja ama nyingine. Ndio katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19, ambalo ndilo mtumishi wa Mungu ametoa wimbo huyu, mtumishi wa Mungu Ambweni. Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote walio wa kwetu. Ina maana kumbe kuna watu ambao walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu. Na hii ndio hivyo, mtu anaona kwamba mfano kuna watu fulani anaona ni wazuri, na watu fulani wanampenda,
na watu fulani wanamsikiliza sana. Nafika wakati wanasema basi sisi tunaondoka. Mtu atamani hata mtu aondoke, atamani kuachana na huyo mtu, anajuta kabisa sababu alikuwa rafiki yake. Yamkini mimi mwenyewe kuna rafiki yangu ambaye sitamsahau katika maisha yangu, nampenda sana, rest in peace. Ndio watu ambao walinifundisha mimi, walinifanya kuwa jasiri, ndio walionikaribisha kwenye huduma nikiwa mtoto sana mkoani Simiyu. Lakini leo hii naozungumza amekwisha kufariki. Amefariki kwa kijana mdogo sana. Of course iliniuma, nikasema Mungu Baba, hivi huyu kijana alikukosea nini? Ndio kwanza kwa bado mwanafunzi au bado ni kijana? Nani, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana, ninatamani hata siku moja ije nifanye naye kazi, ije nikae naye pamoja, nishirikiane. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya. Tunakaa pamoja, tunashirikiana, naenda kwao, siku nyingine anakuja kwetu, tunasali pamoja, tunaimba pamoja, Sunday school pamoja. Lakini ilifika wakati Mungu alimchukua. Niliumia sana moyoni. Nilisema Bwana Mungu, wewe wajua. Lakini kuna watu, mtu akifa anasema afadhali, hata mwenyewe hapo nimesikia amekufa anasema afadhali bora kafa. Lakini nikwambia kwamba sio kila mtu ambaye anaondoka kwako kwa sababu eti alikuwa nakutendea mema basi huyo hakustahili kuondoka. Hapana. Wengine waache waende kwa sababu Mungu ndo anayetaka waende. Kweli inawezekana alikuwa ni muhimu kwako, unamtegemea. Naona alikuwa anakuvusha katika nyakati ngumu, lakini kila kitu kina kusudi lake. Kila kitu kina muda wake. Kuna muda kukaa na mtu hata kama anakupendeza, lakini kila kitu kina part time. Mwenyewe kuna mahali nishai kukaa mpaka leo watu wanatamani nirudi. Yamkini wewe uko hapa, kuna mahali ushai kukaa mpaka kesho unatamani urudi. Wanakupigia simu, ndugu yangu unarudi lini? Unarudi lini? Lakini ndugu yangu, kila kitu kina muda wake. Kila mtu kina kipimo chake. Kwa hiyo lazima tujue kuenenda na wakati. Lazima tujue kuenenda na wakati. Hata kama mtu ni mzuri kiasi gani, lakini ikifika wakati wa yeye kutoka kwako, mwache aende. Haijalishi ameondoka kwa uzuri au ameondoka kwa mabaya, mwache aende. Mwingine anatafuta namna kabisa, anatafuta namna ya kuweka basement vizuri, anatafuta namna ya kumwezesha ili abaki pale pale. Mwache aende. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Unapoachilia mtu aende, unafungua mlango wa kupokea watu wengine sahihi zaidi kwako. Yamkini ilibidi akuvusha wakati wewe unaumwa, wakati wewe ni mgonjwa, kipindi kile awe faraja kwako. Lakini sasa Mungu anaona tayari umekwisha kupona. Anatamani upate watu wengine zaidi, walio katika grade nyingine zaidi, ili wakuvushe pengine zaidi, mahali pengine pa juu zaidi. Lakini unakuta mtu hataki, yani anataka nganganie pale pale kwa yule mtu ambaye pale pale, kwa sababu hata kama alikusaidia pesa, alikupa bila shida, hata kama alikusaidia nyumba, kusaidia nini, lakini kuna wakati lazima ujifunze kujua kabisa kwamba kila kitu kina muda wake. Lakini hawa ambao wanatukosea, tunatamani hata kesho aondoke. Kama ni mpangaji wako anatamani kesho kodi iishe, umwambie toka. Kama ni mpangaji wako anatamani kesho kodi iishe kabisa, umwambie toka. Kama ni mchumba wako anatamani hata kesho afe, wanatamani hata umwekee sumu. Lakini hawa ambao wanatupendeza, hawa wanaotufanyia vizuri, hawa ambao wanatuheshimu, tunatamani tukae nao milele yote. Sawa, lakini na wenyewe wana kipindi chao cha sisi kukaa nao. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi watoke, waache waende, Mungu alete wengine. Na Mungu ana principle nzuri sana. Yaani Mungu ana watu wengi sana. Hajakuambia watu wawili special kwa ajili yako tu. Kuna watu wengi sana Mungu amekuandalia, mtumishi wa Bwana. Kuna watu wengi sana Mungu amekuandalia kwa ajili ya kukusupport. Kwa hiyo ukingangania watu baadhi tu, umengangania hawa, Mungu kakuleta tu hawa wawili watatu, basi unaona ndio unangangania kabisa, umwashikilia, utaki kuachia. Inabidi kuna wakati uruhusu moyo wako kuachilia ili Mungu akulete, si kwa ubaya. Sio uachilie tu watu wabaya kisa jaji nikosea. Hata wale waliokutendea mema wakati mwingine kuna kipindi chao, inabidi wakae na wewe kisa waondoke, waje wengine. Kwa hiyo usiivutie kwako, unaivutia kwako, unasema mimi Mungu atakuacha hivyo hivyo.
Kuna hatua utashindwa kupiga kwa sababu umeng'ang'ania watu fulani. Mfano mzuri ni Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa aondoke yeye na jamaa zake. Akaamua aondoke na ndugu yake Lutu. Lakini ilifika wakati wakatembea, Mungu atamani kutembea na Ibrahimu kama Ibrahimu. Walikuta wanakuja kukosana. Ikabidi sasa wameona wamekosana, ili kutunza undugu wetu na heshima yetu, basi naomba uwe Lutu upita kushoto, mimi nipite kulia, maisha yaendelee. Hivyo katika maisha yako jifunze pia kuachilia watu. Kwa wakati mwingine Mungu uking'ang'ania sana watu kwa sababu ni wa muhimu wako, nafika wakati Mungu ili Mungu aamue sasa kukuondoa, anaamua hata wakati mwingine kukukosanisha na hao watu, anaamua hata kufunga kibali kama ni muhimu kuachana nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeng'ang'ania hapo na Mungu anatamani akutoe. Lakini wakati mwingine Mungu anaamua kukuacha tu hivyo hivyo. Umeng'ang'ania hapo, anaamua kukuacha hapo. Lakini Mungu ana makusudi maalum. Wakati mwingine ruhusu moyo wako kuweza kupokea mabadiliko ya watu wapya Mungu analeta kwako. Sio kiseti fulani alikuumiza hasa ndio umefunga mlango utaki kupokea watu wengine. Wanaume wote wabaya, wanadamu wote wabaya, mimi sitaki kusikia kabisa kuhusu watu, sitaki kusikia watu hao wabaya. Ndugu yangu, hakuna mtu mbaya katika dunia, ila ubaya wa mtu unatokana na umuhimu wa mtu katika maisha yako, ndio huo ubaya wake. Yaani umuhimu wake kwako ndio huo ubaya wake. Wewe unataka aishi kwa kukupendeza. Hakuna mtu kila mtu ataishi kwa kukupendeza unavyotaka. Wengine wanaitwa kwa ajili ya makusudi maalum ya Mungu kwako. Kwa ndugu yangu, jifunze kusamehe watu. Kwa sababu kila mtu hata kama amekukosea, ujue wakati mwingine ni mapenzi ya Mungu ili akukosea ujifunze, ili uvuke kutoka mahali fulani. Lakini pia yamkini amekubariki, mshukuru Mungu. Lakini ndio usizoee, maana huyo aliyekubariki leo unaweza kushangaa kesho akakukosea. Kwa sababu ndio Mungu watu. Kwa sababu hata Yuda alikuwa ni muhimu sana kwa Yesu, alimfaa Yesu sana katika masuala ya kipesa. Hatuoni mahali Yesu akilalamika katika Biblia kwamba pesa mahesabu hayajakaa sawa. Pamoja na kwamba Yuda alikuwa ni mwizi, lakini mahesabu ya Yesu alikuwa hayachengi. Alikuwa anahakikisha bosi akihitaji pesa yupo. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa na majibu yake, lakini umuhimu wake ulikuwepo, haukosekana. Kwa hiyo pamoja na watu kweli, kuna watu ni wabaya, na watu wanatukosea, ni watu ambao hawatuheshimu, ni watu ambao hawataki care about us, ambao hawatuthamini, ambao hawatutafuti mara kwa mara. Yaani kazi yako ni kuwatafuta kila siku, sawa, lakini kuna umuhimu wako, umuhimu wao upo kwako. Na mmoja umuhimu wao ndio huo, kutokukutafuta, kukosea, kukusema, kukudharau. Hasa utakuwezi kujidharau mwenyewe. Na kujidharau mwenyewe ni tatizo. Lazima wawepo kukudharau ili kupe changamoto, kupinga ili uendelee kujinoa zaidi na zaidi katika ulimwengu wa roho. Zaidi yote Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki. Hakuna anayependa kukosewa, hakuna anayependa kudharauliwa, hakuna anayependa kufanywa mambo mabaya, lakini kuna wakati lazima tukubaliane na hali hiyo, kwa sababu Mungu ndio aliyeruhusu hilo katika maisha yetu. Kama alivyoruhusu waje watu kukubariki, ujue kuna wakati ataruhusu waje watu wakulaani, ataruhusu waje watu kukosea. Kama kuna wakati Mungu ataruhusu watu waje kufariji, kuna wakati ataruhusu waje watu kukuvunja moyo, kukatisha tamaa. Na huo ndio umuhimu wako. Kama Mungu alivyoruhusu, ndio aliruhusu Farao kutumika kuwakaribisha wana wa Israeli kuingia Misri kwa furaha yote, kwa shangwe yote, na akawapa sehemu ya kukaa, mji kabisa. Just imagine, ni ugeni lakini wakapewa na mji kabisa kukaa, wakapewa na uraia halali kabisa wa Misri. Lakini ndio huyo Mungu aliyeruhusu hicho kitu cha Farao kuweza kuwaumiza na kuweza kuwatia uchungu wao watu, mpaka wakamkumbuka Mungu. Wakasema kweli hivi kuna Mungu kweli? Maana walirelax kwamba wanakula vyakula vya Kimisri, wakaanza kuingia tamaduni za Kimisri, wakaanza kuishi maisha ya Kimisri. Ndipo Mungu sasa akakumbuka, akaamua atumie hicho kitu cha Farao kuweza kuwaumiza na kuwatia uchungu wa watu waweze kumkumbuka Mungu wa mbinguni. Na kweli walilia mbele za Bwana mpaka Mungu, ndio maana akaamua kuwatoa Misri, akaamua kuwapa maisha mapya. Naona sasa. Lakini japokuwa hao
Mungu akawapatia Musa. Hao watu wakaanza kuona mbona kama hatuelewi. Wanafika wanakutana na jangwa, wakaanza kukumbuka wapi? Misri. Ndio hivyo kuna mtu na ulitoka sehemu fulani, unafika unakutana na watu wengine wanaanza kukumbuka wa nyuma. Bwana angelikuwa like fulani, bwana angekuwa kiongozi fulani, kipindi cha kiongozi fulani, tulikuwa hivi na hivi na hivi, ona sasa hivi imekuaje, sijui imeendaje. Hata Tanzania tuna rais wetu, sasa hivi tuna rais Mama Samia, lakini kuna watu bado wanamkumbuka Mwalimu Magufuli. Watu bado wanakumbuka kipindi cha Nyerere. Kwa mwingine bado wanakumbuka kipindi cha Kikwete. Sawa, it's okay. Lakini past is past, always is past. Past always is past. The past is past. Zamani kisha kupita. Zamani ni zamani. Kale amekwisha kupita. Sasa amekuwa mapya. Kwa lazima tukubaliane na kila kitu. Hatuwezi kupata marais masangu ni tu kila mwaka. Lazima mambo ya balance kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ukitambua umuhimu wa watu, hautakaa kuja kudharau mtu. Hautakaa kuja kumsengenya mtu. Hautakaa kuja kukaa kumkataa mtu. Kwa sababu eti anakukosea, kwa sababu tu eti hakuheshimu, kwa sababu tu eti anakuwazia mabaya. Huwezi ukafanya hivyo hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakusudi na wewe kabisa. Anakusudi na huyo mtu ambaye anatamani uwe karibu naye kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tuendelee kuheshimiana, tuendelee kuhitajiana kwa namna moja ama nyingine, na Mungu atatubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa upendo, Mungu anapenda watu, Mungu anatupenda, Mungu anatuthamini kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo niishie kusema kwamba heshimu watu Mungu anaweka karibu na wewe. Heshimu watu Mungu aliyoweka karibu na wewe. Mungu anakusudi na wewe. Hajaweka bahati mbaya. Alijua wana roho mbaya, alijua watakukosea, alijua watakusema, alijua watakufanyia hivyo ambavyo wanafanya, alijua yote. Lakini kwa nini amekuweka pale? Ni kwa sababu ya makusudi yake maalum. Lakini kuna wengine walikuwa ni wazuri sana kwako, walikuwa wanakupendeza sana, lakini Mungu kawaondoa. Ana makusudi yake kwa nini amewaondoa. Ana malengo yake kwa nini amewaondoa. Ana malengo yake kwa nini amewatoa kwako. Kwa hiyo usianze kumdharau ukasema Bwana Mungu, kwa nini umemuondoa huyu? Kwa nini umefanya hivi? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hata kama alikuwa ni wema kwako, lakini ana kusudi lake kwa nini ameondoa kwako. Kwa tujifunze kuachilia wale Mungu anaowafanya anaowaachia kwetu, lakini tujifunze kupokea pia wale Mungu analeta kwetu, hata kama wana madhaifu sana kiasi gani, hata kama wana makosa kiasi gani, hata mwenyewe hujakamilika, lakini kuna watu wanakupenda mpaka kesho kutwa pamoja na madhaifu yako. Kwa jifunze na kupenda wengine. Mungu akubariki sana. Naomba tuende tukaombe sasa. Asante Baba mtakatifu, Jehova Rafa, Jehova Jire. Ninakushukuru kwa ajili ya mama yangu huyu. Nakushukuru kwa ajili ya baba yangu huyu. Yamkini kuna watu wamekuja katika maisha yake, wale katika maisha yake, yamkini wazazi, yamkini ndugu, jamaa na marafiki, lakini wamemkosea sana, wamemvunja moyo, wamemkatisha tamaa, wamemrudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine. Baba, kuna wakati mwingine kuna watu ambao walileta mikononi mwetu, walitufurahisha sana, walitutendea mema, lakini Mungu hakudumu, alikaa kwa muda mfupi. Lakini hawa ambao wanatukosea kila siku ndio ambao tunakula nao, tunaishi nao, tunavaa nao, tuko karibu nao kwa kila jambo. Wengine yamkini ni wake za watu, yamkini wengine ni waume zao, lakini wengine ni mabosi zao, ni mabosi wao, wengine ni wafanyakazi wao, wengine ni wachungaji wao, ni watumishi wao. Baba, naomba turehemu kwa namna moja ama nyingine. Naomba tusaidie. Yamkini kuna watu ambao Mungu aliwaleta kwetu, lakini tuliwadharau, tuliona kama hawafai, tuliwatukana, tuliwafanyia vitendo vya kiovu, tuliwakataa, lakini kumbe Mungu ilikuwa ni kusudi lako wewe kuwaweka karibu nasi. Baba, naomba uturehemu Jehova Rafa, naomba ututakase Yesu Kristo Baba. Lakini kuna wengine uliwaleta kweli, walitupendeza kweli, walitufanya tufurahie, lakini ilikuwa ni kwa muda mfupi tu, lakini sisi tuliwakumbatia na tukatamani wakae nasi milele yote.
kumbe bila kujua, kumbe tulikuwa tunakukosea wewe Yesu Kristo. Naomba turehemu Baba, naomba tutakase, naomba tusafishe, naomba tuweke huru kwa damu ya Yesu Kristo, naomba tufunike kwa damu ya Yesu Kristo na kutuongoza kwa neema yako, maana hatuwezi bila wewe, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mkono wako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, maana ni tumaini letu, maana ni faraja yetu, maana ni kimbilio letu. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama, maana hakuna Mungu ali kama wewe. Wewe ndio unayetawala, unayetakasa. Na tunakataa roho za maumivu, tunakataa roho za kutokusamehe, tunakataa roho za kuturudisha nyuma, tunakataa roho za kushindwa kuthamini watu, tunakataa roho za kudharau wengine, tunakataa roho za kutukana wengine, tunakataa roho za kushindwa za kung'ang'ania watu, katika jina la Yesu Kristo. Bali tupe neema ya kukujua wewe, tupe neema ya kukukumbatia wewe, tupe neema ya kuishi kama upendavyo wewe, maana bila wewe hakuna kinachowezekana. Yesu Kristo, naomba neema yako Yesu Kristo. Ganga majeraha yetu, ganga mioyo yetu iliyokwisha kujeruhika, ganga mioyo yetu Baba ambayo imekosa furaha ndani yetu Baba. Tusaidie Jehova Rafa, turehemu Yesu Kristo, tusaidie Jehova Nisi Baba, tukujue wewe, tukuishie sasa na mapenzi yako, tukufahamu wewe, na tuwe tayari kupokea wale watu unaowaleta, na tuwe tayari kuachilia wale watu ambao Mungu anatamani tuachilie kwa ajili ya kuleta watu wapya, kwa ajili ya kutuvusha kwenda hatua nyingine. Tuombe tukutanishe na watu muhimu sana, ma destiny helpers wetu, wasaidie katika hatima zetu ili kuendelea na kufikia yale malengo kama unavyohitaji. Pokea utukufu, heshima na mamlaka, maana hakuna Mungu ali kama wewe. Karaba shokota raba sheke jeles palamazi amande zalos kotovali jelis keplamando joniana zaya jale korobosaya zales parazo zoketelebosika zarushketelebosaya jonaraba seke Baba. Wewe ni mwema sana, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayestahili kutukuzwa. Pokea utukufu, pokea heshima, maana hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, maana utakuwa tayari kumsaidia na kumuongoza katika mapenzi yako, katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu, na kushukuru Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu kwa namna moja ama nyingine. Ujifunze kusamehe watu, jifunze kuachilia watu, jifunze kuthamini watu, maana watu ni kwa ajili ya watu na watu ni watu, na wataendelea kwa watu. Haijalishi wanafanyaje, wanaishije mbele zako, wanaktije mbele zako, lakini Mungu kaweka makusudi kabisa kwa ajili yako. Kwa hiyo usiwadharau, tembea nao, ishi nao, na Mungu akusaidie. Jifunze kuachilia. Mungu akubariki sana, akutie nguvu kwa ushauri, kwa mawazo, lakini pia kwa maoni. Napatikana kwa namba 0766764829. Hiyo ni kwa normal text 0766764829, lakini pia kwa namba za WhatsApp 0743732657 0743732657. Mungu akubariki. Tukutane Jumatano ijayo. Shalom shalom. Usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kutoa comment, na Mungu atakubariki. Niko kwa ajili yako na Mungu yuko kwa ajili yako. Sisi ni watu ambao Mungu ametuleta. Inawezekana tukawa weusi, tukawa wembamba, lakini ndio Mungu ametuumba kwa ajili ya kusudi lake, kwa ajili yako. Wewe na unene wako, wewe na weupe wako, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kuthaminiana. Mungu atatubariki. Maana tungekuwa wanene wote, sidhani kama mambo yangeenda. Wewe mfanya biashara, mimi mtumishi wa Mungu, huyu Muislamu, huyu Mkristo, huyu hivi na vile. Ndio hivyo. Wengine wanaamini Mungu, wengine hawaamini Mungu. Sote kwa yote ni kwa ajili ya kusudi lake yeye mtakatifu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuongoze. Nikutakiie siku njema. Tukutane Jumatano ijayo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nisamehe nimekuchelewesha video hii, lakini naamini Mungu atakubariki na kutuongoza sasa na penzi yake, katika jina la Yesu Kristo. Baraba shetelo musika.
kwetu wangelikaa nasi, walitoka ili wafunuliwe sio wote wa kwetu. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, wangekuwa kwetu